Taiga, I'm your man, dream boy. Edo, the dream boy. Taiga, dream boy. Wazo katafuta matatizo akawa mengi kuliko zile hela unazopata. Nakuelewa. Kwa hiyo mama akawa ndo anaso hivyo maisha kwamba anapambana kweli kweli. Wadogo zako uliokuta fresh. Ni akuta safi anaendea na shule nyingine. Yule mmoja alikuwa hajafariki bado. Alikuwa yule alikuwa bado. Sababu yule amekufa 2000. Okay. Kidogo tu hapa miezi kama 4 nikatumiwa tena taarifa kama inabidi nikaona naye. Na bosi yule wa dada niona naye Chimaa. Ili anipeleke Tukuyu. Miezi minne Julisho alikuwa anafanya nini? Matamba. Hapo Matamba. Ah. Miezi minne hiyo nilikuwa nafanya kazi tukaanza. Ah, fresh kwa, maisha yanaenda. Gawa nani? Wabaza mmoja akitoa mwamini. Okay. Maisha kwa yanaenda vizuri. Yakaa naenda vizuri. Miezi minne imepita ukaambiwa unaitwa Chimaa. Naitwa Chimaa nikaenda. Tafuta na mtu mwingine. Bosi yule yule wa zamani. Yule yule. Nikaenda. Kwa nini yule bosi ni mwenyeji wa Matamba? Amna, Nyakiusa ila amekaa sana. Ah, kwa hiyo hapa anapajua. Anapajua, alijengaga na nyumba, alikuwa na guest nini hapa. Ukashuka Chimaa. Nikashuka Chimaa na yule jamaa aliyesema nitafute mwingine. Okay. Nimeenda Chimaa. Chimaa hapa akasema bwana tukakaa Lustani pale. First stand ya Wanji. Tumekaa tukajadili kwamba Julisho nataka kurudi ndani nikasema hapana dasi wewe. Akasema basi wewe ndio Tukuyu. Mimi nikaenda Tukuyu. Umeona? Nimeenda Tukuyu nikaanza kukaa tena. Huyo boss na Tukuyu kwake pia. Kwake ndio Nyakiusa alisi. Huko ndio nyumbani. Nikaenda kufanya kazi mkaa. Lakini da ana makazi. Ana makazi na kwenye. Ha? Basi nikaenda Tukuyu kule akanikabidhi kazi ya kutunza shamba la ndizi. Shamba kubwa la ndizi kama eka na nusu. Eka moja na nusu. Kwa hiyo lile likota majani, ulipuni mle kutokotoa nini na kuuza ndizi. Lakini kuuza ndizi huko kulikuwa na wazazi wake. Kwa wazazi kama mama yake ndio wanapokea hela. Aha. Kwa hiyo nimekaa pale nikiwa nalima mboga maharage, haya maharage. Nikaa nalima na abeba kupeka dawa. Yeye anaenda kuuza Dar es Salaam. Jamaa alikuwa mfanyabiashara mkubwa tu inawezekana. Hamna, alikuwa mtu wa kuishi. Au ndio anaungaunga naye. Sema alikuwa anafanya kazi akaacha. Aha. Basi nimekaa Tukuyu nimekaa. Kwa nini niko maa karibu mwaka, karibu na nusu. Mwaka mzima. Tukuyu alipo shingapi kwa mwezi Julisho? Kwa mwezi bwana Tukuyu. Eh. Japokuwa mimi niliona ni maisha Tukuyu bwana maisha ni mepesi. Bei ndogo sana. Bei ndogo. Ya kushuka. Ya kushuka sana. Yameshuka sana katika mkoa wa Mbeya. Okay. Kwa Tukuyu maisha ya kushuka. Kwa na 1000 kubwa sana. Basi mimi nikapenda maisha ya pale kwamba hata mwisho wa siku hapa naweza nikajenga hapa. Okay. Kwa ni pazuri nikaanaishi. Ulipata demu nini? Mbona hapo alikuvutia? Ulipata demu. Kawaida tu. Maisha kawaida basi. Na kazi mwisho wa siku ikaja tuuma kwamba mimi bwana nibeba maharage kutoka ndani humo. Nikaenda kuuza. Gulioni huko. Nimeuza maharage ikaja tuuma kwamba nimeiba maharage kwa mama zake. Nimeenda kuuza kule. Bosi nikakuta na mimi. Julisha. Sasa hapa kwa sababu hauko na yule bosi niambie ukweli. Uliiba? Sikuiba. Ilikuwaje? Yaani maharage yale ndio niliolima mwenyewe. Aha. Nikayabeba kupeka gulioni kwamba niuze. Naenda kuuza. Ili nipate kitu kingine. Kwenda kuuza kule, tuma zile geuka zingine na watu pale walinichafua vile kwa sababu mimi nilikuwa mgumu sana shambani mle kwamba mtu akitaka ndizi simu. Utoi unakaza. Utoi unakaza. Mimi nasema wewe, mimi nimekuja kufanya kazi. Sio kama niwape ndizi bure. Wakakubadilishia kesi. Wakanibadilishia kesi kwamba nimeiba maharage ili nitoke. Na kweli mimi boss alivyoniambia niliondoka. Alikuja boss au akuja kaagiza. Akatoa tu maagizo bwana huyu nisimkute hapo. Huyo hapo bwana sika mimi ba maharage akajipanga nyumbani kwao. Bwana tupa shilingi ngapi kwa mwezi? Kwa kwa nipa hela ndogo fuatana na maisha hapa. Maisha si mepesi. Kwa mepesi hela alikuwa nipa ndogo. Bwana nipa hela ndogo sana. Lakini yote kwamba nijue maisha kiasi. Yaani kwenye kujipanga. Kweli mimi nilitoka. Nikaondoka. Unatoka una shilingi ngapi? Julisho unaenda wapi? Hapo bwana nimetoka nina 40 kama mfukoni. Nimetoka na kuja huku Matamba. Sasa naanza safari toka Tukuyu naenda Tukuyu sasa mjini. Pale ni vijijini masoko sasa. Nimefika
kuu mjini, nimetulia pale, nikapata gari kuja Uyole. Uyole nikashuka tena, kuja Chimala. Chimala nikabatisha gari ya kuja huko. Nikapanda gari ya kuja Wanji. Kuja Wanji hapo. Kwamba sasa, nianze kufanya kazi na mzazi. Mama angu niende kupiga kampani. Japokuwa nilitoka. Nikaanza kulia. Ulimkuta maza dingi fresh. Fresh wazima. Wakakupokea. Hawana noma. Unaenda unahangaika huko ikikushinda unarudi. Mama tena hana neno kwangu kwa sababu nikiwepo nafanya kazi. Alafu si ndio la kwanza kuzaliwa. Sasa. Basi pale kweli nikanarudi hapa nikaanza kufanya kazi. Kweli mama akasema na mwanangu saizi ukitaka kuondoka. Kuna shamba kule tukimaliza lile. Unaondoka tena. Kweli mimi nikaanza kulima. Kaanza kulima ile shamba. Magoe. Kwenda kulima siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Shamba na mina lima kwa kazi kwamba nikipata na nini naondoka. Kwamba kipatikane kitu ni sepe. Mawazo wapo yanawaza Mbeya, yanawaza Da. Yanawaza, yani kokote, sinajua maisha kutoka. Kwamba ikitoka Da, ikitoka popote Mbeya, popote pale. Kielewe. Kitaelewe. Shamba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ya nne sasa, tunaenda kulima ya nne. Ya tano kwamba tukamalizi. Mimi bwana ndo hapo hadisi ya macho kaisha. Asubuhi mama anasubiri kwamba bwana aliniahidi jioni kwamba tujime. Asubuhi mama anasubiri anakuja hapa mna. Anakuja. Aha, wewe ulikuwa unakaa kwako, si ndio uliniambia geto kule geto. Aha, hapo kani nimesogea nyumba hii ya ile mbele yake. Kwao nikajua mimi usiku kumbe macho sina. Anza upi umenichanganya. Fresh, ulilala huko mzima? Nilala mzima saa 3. Haumu julisho? Haumu. Macho yako clean. Safi kabisa nimetoka. Umeingia kulala? Nimetoka hapa nimekula ugali saa 3. Mama bana, tuwahi tumalizie mapema. Niadi kwamba asubuhi tuamke mapema. Sasa siku zote kina mama kwenye geto za vijana huwa waji mara nyingi. Ngumu kiheshima. Kiheshima. Mama anasubiria, mimi najua bado usiku. Saa 1 hiyo? Ah. Saa ngapi? Saa mbili. Yani saa mbili asubuhi. Sasa mama amesha amka na kusubiri hauji. Hali subiri siji. Wewe hauji kwa sababu ukifumbua macho unaona giza. Yani unajua usiku. Yani macho hayajauma. Sasa yamekata kama umeme. Ila unajua usiku. Wewe ulikuwa unahisi. Nilikuwa najua usiku. Hata yeye alipokuja akasema, "Wewe julisho. Nini? Bado naomba mpaka sasa niwaza mama." Kwani kumekucha akasema, "Kumekucha yeye." Niwaza mama, basi macho sioni. Tafadhali julisho. Basi macho sioni. Kweli mama anagonga mlango, naenda kwenye mlio ule wa mlango. Anafungua mlango, jua linanipiga hapa kali bala. Kumekucha. Saa 3 hilo jua. Mimi kwa kweli moyo pale umeka nikarudi. Yulisho uoni, yani umeamka hauoni. Sioni hata kidogo. Jana ulilala huumwi. Naona si huumwi kitu. Chochote. Nchazikuni karudi ndani. Mekaa ndani. Weekend zim. Sitoki nje hivi. Sili kwanza. Uwezi. Ayuwezi kani julisho kwa kila isi. Vieti urudi ndani ukaka. Lazima mlianza kuangaika. Mama alisemaje? Kabla. Mama alisemaje? Mama sijajua ya anafikiria yani, na gaza. Yani sawa, okay mwanangu giza. Labda akajua unatania. Labda nisimulika muda ule. Muda ule. Yani baada kuwa amekuja amegonga. Umefungua mlango. Umefungua mlango. Mama alifungua mlango pale. Nikamwambia mama. Mwacho siwa. Sababu jua linachoma tunasikia jua. Na nini mionzi ya jua linapiga kichwani kwamba kumekucha. Kwa hiyo mama hapa bwana sio. Akasema siamini mwanangu. Nikasema ndio hivyo. Yuish, kweli? Nikasema ndio ndio hivyo. Kuamini. Nikarudi ndani. Nimerudi ndani. Unagusa unapapasa. Papasa hivi kwa nimekirimisha mle ndani. Kwamba wapi ni vilala? Nikanyoka, nikalala. Nitulia pale siku ya kwanza. Ikakata, yani kombedo ilikata hadi haja zote. Julisho macho hayaumi, hakiumi chochote ila giza. Yamezima. Kufanya mna. Maza huku na baba anafikiria vya kwao kwamba tufanye nini. Mimi mwisho siku baba kaja akasema, "Njoo nikatoka." 2000 ngapi hiyo nikumbusha tena? 2000 na hapo 2000 na tumeenda kwenye 2005. Tumeshasogea 2005. 2005. Basi mjeo siku pale baba kumba anajadili kwamba bwana huyu mtoto alifadhali kwa sababu hii ni hali sio ya hospitali. Yani hapo tayari tujiongeze. Tujiongeze tu. Lakini kujiongeza kumbuka kwamba inaweza kaja tofauti. Kweli wakajiongeza, mzazi akauza shamba. Kufuatana hali yake. Nakuelewa. Sasa hapo inabidi tupate hela twende kuagua. Twende kuagua.
Tiger mnyama dream boy. Edo, Edo, the dream boy. Tiger mnyama. Dream boy, dream boy, dream boy, dream boy.